ya kijana? Nzuri sana. Wendo titi? Nimeuliza wendo titi? Hapana, mimi sio titi. Unatafuta titi? Ya, natafuta titi. Mekuja late kidogo. Titi amekimbia huko nyuma kuangalia vitu fulani. Hata pia mimi namngojea hapa. Kama unamtafuta, huenda mtu hapa nyuma. Utampata. Kuna vitu anachukua. Hata akai ni kidogo tu alafu. We unaenda hapo nyuma muangalie. Uko sure sio titi? Watu wanatufananishanga mimi na brother yangu. Yule anaitwa Titi, mimi naitwa Komedia. Sasa sisi ni mandugu, tulizaliwa ma twins. Ndio maana tunafanana kama shilingi ya moyo. Ndio maana yule anaitwa Titi, mimi naitwa Komedia. Sasa wewe enda huko nyuma, ukimkosa ukuja hapa pale. Unaona pale nimekaa, ndio utanikuta. Sasa fanya hivi nisipompata. Hata ukimkosa ukuja nitakupeleka tu pale Titi yako. Acha nimwangalie nisipompata. Nitakuja hapo nielekeze penye yako, sawa? Sawa. Jamaa angenipata nive nimekuwa tu mjanja nikamdangaya chita kwa huko nyuma. Sasa akikuja anipate hapa, si atanishika? Inafaa nikuwe mjanja tena nitoroke ndo asinipate. Ni aje jaja, ni sisi masafara wako. Tumekami day tukisema two things. Jumi najua kuna wase wengi wangedai kufika ide ya leo, lakini aja make. Jaja bless kila mse mwenye natupatianga kitu kwa road, ndia pate sadaka yake ya kutoa. Jumi ujuliza, ile day tutakam heaven, udaishe kila mse atakuwa nakula sadaka alikuwa natoa duniani. Mi naona watu wengi watadidi njaa. Kwa hivyo tu, sa God wa bless na wafundishe kutoa. Jaja, ni mobu natufanyiaga kwa street. Na tunasema two things. Najua tangu ile ngori ya makanjo itoke tukichesiwa kwa ile nganya, ule mkoro. Najua ni wengi wamepotea. Na kukamapa hivi sisi wote tumemit. Hivi tunasema two things. Juu, kuna mamori wetu bado wako huko inje na tujika wako fiti. Saja, najua metulia hapo hivyo na mao. Na pia mamori wetu yenye amenyuria, akina mao, wagote tu sana. Wambie tu si bado tunapambana na street venye inafaa. Na pia wale wengine yenye walipotea. Saja tu, yani wafanye tu waweze tu kurudi home. Jusi ni family moja.
bado tu tunakumbuka videdly. Na pia tukale kamrasta ketu ka small. Tungeomba tu arudi tu hapa hivi. Jua tujika kufiti pali yako. Kama tu venye umerudisha mzungu. Tasema tu ni thanks. Niyo tu hapo. To bless tu kingia hivi mboka. Tupate at least ya kudishi jioni. Tasema thanks. Na tukirudi jioni tu bado, tashukuru juu ya protection yako. Na niyo tu tuzidi kutu bless. Amen. Thanks jaja kwa kugotiana. Sasi si muache si tume hivo. Ni meditate yo gari ya mali kikam, mtasonga nae. Okay, but Jonathan Commander, I was asking if you can go and look for Titi. Because I don't feel good without him. Aiwe, acha hizo. Kwa tutafuta manome au tutatafuta chakula. Just go and look for him. Awe Commander, usikio si fiti. Uyo ni mori wetu. Na si ni family. Lazima leo tutenge time tuende tumsake. So boss. Tutatenga time leo tukimaliza mboka. Tuende tumsake kwa hizi street za hapa hivi. Tuone kati tunaweza mpata. En mtampata wapi? Tutamtafuta tu kwa street huko mashimo shimo tuone kati tutampata. I wish you all the best mpata. Oh. Jana, mbona uko na wasiwasi hivyo? Nilikuwa nataka kukuuliza, unajua pale police station iko? Ati police station? Ah, bana, nini unataka? Haya, wewe, sawa. Nataka kusema nini? Afande angalie. Ehe. Kukulali afande. Tato tunataka nini hata umenipelea kwa mudozi. Naona hili makozo umeniletea. Afande mshachukua gari. Mshachukua cash bill. Simnirudishe gari mimi niende. Sasa hiyo maneno imefika kwa mkubwa. Hii maneno tungemazana huko barabara kitambo. Batu umesema tukifika hapa wewe utapigia mkubwa kuja kutoe. Sasa unaona hiyo ni shida. Sasa unaona wewe madamu zatu umenipelea kwa mkubwa. Umeona ndevu zime niletea shida sana. Sasa afande tutafanya aje? Situsaidiane afande. Nitasaidiana vipi? Afande na kutafutia 50,000. Hey, ongo ni mbaya sana. Nyinyi ndio mnatupea pesa alafu mnaenda kutangaza mitandaoni askari wanachukua ongo. Ndio wati ya cash bill hiyo 50. Mnipe tu gari mimi niende. Sasa madam hii kitu. Mtu atajua. Madam iko hivi. Wewe ulisema tuko kwa barabara hii kitu ngemazio kwa barabara. Wewe ukasema nitapigia mkubwa unajua wewe ni nani. Sasa zaini unajua wewe ni nani? Kumbe tena unataka kuomba usaidizi ulikuwa unasema wewe unajipiga kifua wewe unajua wewe ni nani? So afande hakuna venye unaweza nisaidia. Sasa nitakusaidia vipi? Ulisema utapigia mtu simu, si mpigie mtu akuja kukusaidia. Okay, ni sawa. Madam hii kitu iko simbo sana madam. Leta watoto sio tujakata kupea gari yako. Mkubwa ushafikisha kwa mkubwa, mkubwa ashakwambia leta watoto. Hao watoto umesema wasijui maadapt ama nini. Walete hao watoto, tutakupatia gari yako na uende salama. Sisi hatuna shida na wewe. Hakuna njia nyingine yenye mnaweza nisaidia nayo. Madam, si umesema watoto ni wako? Watoto ni maadapt ni wangu. Nzi wendo leta watoto, sasa tunazumbuana nini? Okay, ni sawa basi. Hey, endo watafuta haraka kwa sababu gari yako ikikakaa hapa sana, itakuwa kama hizi zilikuja zikuwa mpya. Hapa unajua police station si garage, wakora ni wengi, unatoka na tire, unatoka na nini? Sawa, harakisha harakisha masani mbaya. Kwanza sile
ile chombo na ule mando wa pale kama. Eh, msae. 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 Hey, msae. Eh, iki leo msae huko wa 50 man. Leo yezi ni choma, venye nimechomeka huko hivyo najua. Kwanza hizi za wale najua hizi lazima leo nitakula vizuri. Ai. Kwanza naomba hivi ule masawa pale hivyo kwa mechoma hizo nyama vizuri. Afu kwanza sikuwa mifunga kwanza, itakuwa 50. Naona mmeleta mali? Eh. Eh, hii ni nini? Ah, hii ni kopa msae bana. Kopa? Eh. Nai? Hizi ni box. Nai, hapo umejua bei ya box wewe? Ujue kopa imeshukishwa bei. Muembe amebadilisha bei huko kwa bandari. Ameikata times 2. Sasa hizi tulikuwa tunanunua 32, ananunua na 16. Sasa nitapima nitakulipa pa kilo 10, alafu nyingine utakujia, si ndio? Eh, mzae bana. Mzae tuko njaa, acha wacha hizo. Eh, unajua venye hizi mandenga zimenichoma mgongo ndo nifike hapa. Tumbatie tumzae. Eh, mzae. Pima. Ai, lakini utaongeza tu hiyo hiyo ngodo basi. Bei yenye nimewaambia ni final. Eh, mzae, wezi hata ongeza hiyo ngodo basi. Bei ya chuma ni hiyo na kama hamtaki, beba mzigo wenu nje ya geti yangu. Ai, mzae, yani serikali inatunyanyasa alafu unakuja hapa hivi kutunyanyasa. Wakati serikali inawanyanyasa nyinyi, sisi na KRA inatunyanyasa na ikitunyanyasa tunanyanyasa wakulima wenye wanatafuta. Oh, sai. Yako ni kilo 6. Alafu weka manda kwanza ile do yangu umesema aje utanilipa leo si ndio tukitoka hapa hivi kwanza. Sasa hii pesa yenyewe napata hapa ni ya kukula. Kwani usikii? Sasa hizi niko njaa ndakulipa. Alafu yako ni kilo 4. Angalia pesa angalia hiyo pesa leo ndanikulipe nini? Sina pesa tulia. Sasa hizi niko bovu venye uko ubao. Eh, kwani mtashinda nikunizungusha hapa hivi? Alafu usikia. Hata sikulipi sasa. Hiyo deni ilikuwa ya titi. Eh, alafu kwanza ukija na amepotelea hapa hivi. Tangu tusepe kwa ile nganya usikisi jai mcheki. Basi tulize hapa mzae. Eh, mzae. Naweza kwa umetucheki yako kwa kijana kadogo hivi kamrasta hivi. Mmesema titi? Eh. Oh, muna mjua? Ah, huyo ni bro yetu bana. Huyo ni wa familia. Ah, huyo tunakula na ye, tunashinda na ye bana. Ah. Oh, kumbe ni ndugu yenu? Eh. Mimi sijamuona. Baba si tunajua mwanito. Ah, huyo tamsaka. Umesema unajua mapito mto? Eh. Sasa ile kitu ndo kwenye. Achukua hizo chuma zenu niwekee huko. Niwapatie pesa muende. Last thing she said to us, Aria Pankamba,
Lord, help me. Lord, help me. Oye, nini man? Nini man? Eh? Nini? Wanakuja. Wakina nani man? Wanakuja. We man, eh? Riengi ni gani? Rada ni gani? Mwana yu. Nini jo? Madisi wayo ananitafuta. Yoti yo, eh? Wacha hizo man. Kujaga mdage mdage man. Wata kunishika. Wana kushikia nini na misi ya kemba mtu man. Captain Sul, samuta utanificha. Eh, hebu tulia, tulia, hebu tulia man, eh? Wajua ga mimi na kuwaga na pressure man. Ah. We, siku ingine man, usiwahi kuja hivyo speed man. Unasikia man, unanikemba? Eh? Kujaga pole pole man, hapa ni kwa captain, eh? Unaonaga isa moi. Hapa nilikula bunde man. Chua, ikapita hapa nikaikemba hivi. Nikairegesha hivi. Eh, kisa ibogi, man. Eh? Kwa hiyo tuli hapo kwa under protection, man. Unani hard? Captain, so chumu utanifunika. Ebu ngoja, kwanza nipeleke pole pole. Ebu nikina nani ya? Unani wangapi wanakutafuta? Nikina nani wanakutafuta? Madi siwa ya wawili. Wale wenye ile siku walikuwa natafuta, onda kunimalo. Ebu. Unajua yoti, man, we unani confuse. Ebu nipeleke mdage mdage, ndo mini kukembe, man, vizuri. Jo, uko sure? Ah, see, hawaja kuona umeingia hapa. Mi sitakinoma na mtu. Mi sidhani kama nimewapoteza ama. Lakini hawakama. Hakuna mzee, hakuna mzee. Sasa, haya. Unaona vile tutafanya? We relax. Nitakuchukua nikuwekea hapa ndani. Nikuwekea hapa leo nesi wangu, mama wangu. Atakutekea. Wewe ingia hapa ndani, tafuta food, dimbuka vizuri alafu tulie. Sawa. Umenikemba? Nukemba. Okay, sawa. Wewe pita hivi. Mimi naendelea na mboka yangu hapa kama kawaida. Okay, come. Mimi naambia sijaona mzee. Sawa. Believe kwa captain. Unaona? Wewe example wangu. Akamwambia, enda kwa ango yako mwewe,
nitakuwa nachukua mmoja baada ya mwingine. That is the same reason utaona kuku kila wakati na vifaranga wake wanachakura chakura chini kutafuta wembe ya mwewe. Paka leo wembe ya mwewe haijawahi patikana. Hapa mimi nilikuwa na vijana wangu. Na wewe captain, wewe umeficha mchuzi ambaye ni eyewitness. Sasa umewacha madisi wai wanakuja hapa wakichukua watoto wangu mmoja baada ya mwingine. Wamebeba watoto karibu wote. Nimebaki na mtoto mmoja na wewe. Lakini najua vizuri captain, wewe utanitoroka. Sasa nimebaki na karangu peke yake. Na ilikuwa tu rahisi. Wewe ungemchukua huyu mtoto upeane kwa DCY. Hakungekuwa na shida yoyote. Please, captain, save my empire. Tortoise. I have one word for you, man. Na mimi najuaga mimi, man. Uwaga sikufichi, man. I don't beat about the bush, man. Iko hivi, man. Wewe mwenyewe, man. Umejikanga na mafuta yako mwenyewe, man. Naacha kuniconfuse mimi hapa, man. Ukinipiga makatafunua, man. Na yetu wewe mwenyewe, man. Unajua the story behind. Yote, man. Acha nikwambie hivi, man. Nakupa ushauri moja tu. Tortoise. Wewe mwenyewe, man. Ndio umeendekeza. Wewe mwenyewe, man. Umetan hii place ikakuwa crime scene, man. Watu wamekuona, man. Mimi mwenyewe, man. Nimekushuhudia tu hivi na macho yangu. Mwenyewe, man. Ukireceive door. Unapewa na ma DCY hapa, man. Na mtu yote ambaye anataka commit crime katika hii compound, man, anakujenga door. So wewe umemendekeza ama umependekeza corruption. In fact unafaa ukamatwe na watu anti corruption. Captain. Captain, wewe kama kuna kitu unajua, please let me know. Let me know. Captain, save my empire. Hapa naporomoka and you are comfortable. Uko na kitu yenye unajua ambayo unanificha. Wewe unajua mahali penye titi yuko. Na wewe unajua ni kwa nini madisi wai wanachukua watu wangu. So uko comfortable wakati mimi mwanaume naenda chini. Uko comfortable. Acha kushindia hapa ukisema ati Garang umebaki tu na yeye, man. Zii, Garang as we speak, man, saa hizi, man. Ita yeye hapa katika hii compound, man. Kama Garang atakuwa hapa, man, mimi then nitakuwa na tell lies. Tortoise, run for your life, man. Watu wamekuseti, man. Na watu wako wenyewe hapa wenyewe unasema una trust, man. Ndio wamekuseti, man. Toto hizi uko kwa ngori, man. Ah, wasee wanakukujia, man. Washakupeana toto hizi, man. Bas. Wacha nikukumbushe wewe, captain. Ukitaka kujua speed ya kinyonga, choma msitu. Na hapa umeanza kuchoma msitu. Ah. Naenda kutafuta huyo Garang. Nitakwambia hivi, Tortoise. Let me resume the throne, man. Juu sasa wewe, man. Wewe ushapotezwa, man. Niachie hii yard, man. Mimi ni rani yard, man. Wewe sasa hivi nakwambia, man. Hawa se hata labda wako hapa kona, man. Unakujiwa. Acha kiburi, Tortoise, man. Kimbia, man. Run for your life, man. Aya, mimi ni information tu nilikuwa nakupatia, man. Nimekuja tu nikwambia hivyo, man. Sina ubaya, man. Nitakuwa kwa office, man. Nipe key, nipe padlock, mimi shughulikia hapa hivi. Umeona, man? Thank you.
sasa naenda kuwaonyesha my true color. Huyu bado hajaamka. Hajapika. Mzungu, mzungu. Yes. Unalalala kwa nini ni mgonjwa? No, I'm not sick. I'm feeling dizzy now. I'm just tired. Na kina Jonto amerudi? No, they haven't come. I thought they could come with Titi, but I haven't seen any one of them. That's a bad sign. Na nimepita mali nimesikia mtu akitajia jina Titi. Ni kama nimejua pe Titi yako. Tunaweza enda tumwangalie. Yeah, we can go and look for him. Sai. Yeah, right now. Sai, sai. Yeah. Nsawa. Okay, let's go. Oh, Leones. Leones. Ebu amka man. Nini? Noma ni gani? Mbona nikawa tu vibe pamoja man? Mimi nakucha pia risto, alafu wewe una jam. Tena unafanya una doze man. Ni madharau ama ni nini man? Ni nini atuelewani? Ni nini mbaya? Kama shida ni gani? Shida ni gani na niwe umeleta hii ngori hapa? Umesahau ndio umeleta hii ngori hapa? Acha kunibeba ufala wewe Lion. Acha kuniona sielewi. Ni nini rada ni gani wewe? Ah. Hey, sometime bana. Women, women, women. Anyway. Ebu calm down kwanza. Eh? Unajua nini man? Aina haja ujamu. Juu mimi, you prefer peace anytime, man. Acha nikueleze hii risto. Na nikaa mimi, najua man, nilikugusiaga man, umeona? So, hapa, mimi, usinijamie tu hivyo. Uonekana mimi ni mbaya. Mimi nachukia huyu mtoto hii, man. Zi. Huyu mtoto hii, tulikuwa na yeye. Ile dump, ile body kidampiwa pale, man. Umeona? So, hawa makarao, hawa DCY, wanajuaga kama Titi ndo waliwaona. Na that's why kulipokuja information kwamba informer natakana man, mimi nilienda through. Kwenda kupeana hiyo information kwamba Titi, kuna eyewitness. Umeona man? Juu reason beyond man. Ilikuwa pale kupeana information, kuna kakitu kanatoka, kuna kanyamu man. Eh? Ile do ilikuwa mombo nyo ilikuwa metangaza watapeana man. Eh? So, daily, weo najua mimi nikiamkaga hapa. Before niende mboka, napiga kama goti chin. Naomba tujaja. Eh? Atusaidie siku moja atutue kwa ingori. Adi mimi nitue Lioness wangu. Si ati mina pendezagwa kukaa hapa kwa street man. Zi, nikutue hapa nikupatia maisha poa man. Na hini opportunity metokea, nipeane tu. Mwenye aliona tu man, nijengwe do. Lakini sasa kumbe kuna mabroka. Hapa mabroka man wamejaa. Wananicheza daily. Eh? Du nifike ile do, kumbe kuna mabroka wapuzi hapa man. Sasa, daily na inu watenje, oya. Do yangu mnaniyekia aje man. Na unaniambiaga man, ebu tulia man. Hata mwenye anakupea, anayekayo do I mean man, ako bank. Wewe tulia man,
Ungoje tuka message ka confirm QQ man. Utakaona kwenye simu yako. Daily man. Nashindaga hivi man kwenye TNJ man. Lakini hakuna kitu ina come through man. So mimi makosa yangu ni gani man? Na how comes? Vile ulipea ni information up to now. Mbona hakuna kitu chenye tumeomoka nayo? Ebu ona ile life yenye tunaishi hapa. Ebu ona vile tunakaa. Ujihurumia, unihurumia tamila yonisi wako vile naishi life mbovu hivi. Eh? Mbona sioni mabadiliko? Okay. Sikiza man. Mimi I think niko na solution hapa hivyo man. Juu mimi najua mheshimiwa Nyangumi alisema kwamba yeye man kuna pesa atapeana kama mtu atakam through man amwambie nani aliona man. Na si mimi niko na information mam. Mimi kwa sababu najua ofea ya wife wa Nyangumi man. Mimi nitatoka hapa mguu wangu Saidu mguu yangu mpaka kwa ofea zake ndani. Sitaki atakubisha nitaingia tu straight na hiyo mlango man. Nimwambie oya. Achaga na stories za maripota. Achaga na stories za mabroker. Nipe do yangu hivi. Ukuje ni kuonyeshe nani alidump body ya mtoi wenu. Wanijenge pesa yangu man. Wakisha nijenga pesa yangu na mimi siwambi. Nawambia tuwekelea pesa hapa man. Aekelea pesa man. Alafu mimi ndio huyo man. Niwapeleke. Ama niwape namba ya ga? Ya gari ya DCY yenye walidump body. Sijika tumelewana. Hapo tumelewana. Saitabidu fanyaraka kwa sababu watu wa hii area wakina totos, wakigundua hii story, italeta shida. Kwa fanya wepesi, hii mambo isijulikane. Aina noma man, we kitu nataka, nilindia hui mtoi kwa apartment yetu. Eh? Msia hota kija hapa kuulizia, kusutiti. Bana eh, wambie we ujuu hiyo risto. Kwa hiyo mimi, acha niende kwa wife wa Nyangumi man. Sawa? Sawa, ila mimi, fanya ufanyavo, mimi sezishi na hui mtoi kwa hii ghetto. Hii ya participate ni kidogo. Kwa fanya vile utafanya, ndo uweze kumtoa. Aende kufika mahali kwingine. Hapa mi hatuwezi kaa tuka banana. Ni sawa man. Lakini kuna advice moja nataka nikuambie man. Never shout at all. Hata man. Kwa sababu sisi wanaume. Hata kama ni soo moja man. Hata kama ni soo mbili man. Nimechukua hivi, nimekujenga hivi man. Unafaa uheshimu mwanaume man. Aujuhangi ile noma. Sisi upitia ndio nipata hiyo do man. Sengine nachakarika hata kwa oil man. Sengine nachakarika hata kwa machuma man. Kwa machupa man. Ndiyo nipate doni kujenga. Never shout at me again. Lion man. Sawa lion. Kutari baadae man. Ok poa.
Makoro. Eh? Ndio ule mama wa Tamtam. Mgani yo ule uko? Ule ndo alibebaga kina Jonta kenda nao. Ule? Ule. Oya, we mama wa Tamtam. Mama wa Tamtam. Mama wa Tamtam. Wewe. Tabu nishikio nika kidogo. Oya ni aje? Poa sana. Unakuwa umepotea. Hai zi, manze miss the lost. Miss ilikuwa na inge inge hivyo ndo menistua rada. Ule mtoi wangu pale, amenishowe ni mama Tamtam. Haya, hiyo jina nimeanza kufriend nayo hadi huku. Kwa hivyo ni wewe, ulikaa pale bezi yangu, ukaishia na jenzi wangu, si ndio? Haya, ama jenzi ni wako? Wana usinipime bangi, unanisikia? Zi, miss kupimi bangi walai. Sijaijua kama jenzi ni wako. Swali ni, ulichukua watu hii kuishia nao wapi? Manzia watu hii kwanza ni mamurio wangu. Unasikia, sina ubaya wote nao. Watu hii ni mamurio wangu. Bata watu hii venye nilikaa mivi, nilikuwa nimekaa mtu na niapoa. Nimekaa mkwa chentia life. Nia gani? Unajua hii Nairobi misi mgeni. Nimeishi hii Nairobi mbaya sana. Najua nyinyi wa madhe kama nyinyi hivi, ni wala watu kuchukua... Watoi wadogo wadogo alafu mnaenda huko kuwauza, si ndio? Tulia, tulia mam sijamu. Tulia nini? Tulia usijamu, wacha ni kuexplainie. Manzia watu hii siku ya kwanza, tulipatana nao tao. Wakakuja wakanisho, wanaishengi hii area. So, mi nikakuja nikawatafuta hiyo siku. Nikakam, tukachapiana na wao. Nikawachukua, nikaishia nao hivo. Sa hili harakati nikuwa naishia nao, nilikuwa nimeenda kuwakolea life, yani kuwatoko ile Fair Street. Saa Karawa kakuja kanisimamisha. Karawa kunisimamisha kidogo mi kushuka na chapiana na Karawa, watu hiyo katutoka. Kututoka hapo na hapo ndo, mi nikapele kwa sel. Tangu hiyo siku hata leo ndo narudi. Mi nakuuliza swali ni, watu hiyo wapeleka hapo. Uno nabile saa hii ni kolondi, ulienda na watu hiyo, ndo fra yangu wewe. Usikie miadi ni mina, miadi nadhani watu hiyo merudi mtando, nimekam kwa tres. Mina kuwamia nataka hao majenzi, unasikia? Hao ndo fra yangu, lazima warudishe, unasikia? Mazie sikiza, wacha tuwatafute watu hiyo, wacha tuwatafute. Watafute na nani, si wendo uliwachukua? Nilikuwa na huko wachukua. Mimi nilishikwa na Sanse kwa rodi. Watu wao wakanihepa wakanitoka. Usikii mnakuchapia hivyo. Mambo ya Sanse imetokea wapi? Mimi nahitaji jenzi wangu, nasikia. Takuwa mbaya. Wacha tuende tutafutie majenzi. Hata mimi sina ubaya nao. Nadai tu kuwasaidia manzee. Kuwasaidia na nini? Uliwachukua uende wauze ama wapeleke kwa Masanse? Ha? Sikuwa na hiyo nia. Mimi sikuwa na hiyo nia. Nilikuwa na nia ya kuokolea ni wachange to life. Wewe madhe unanisikia kweli ama unisikii? Nimekwambia nahitaji hawa watu, unasikia? Wacha tudu hivi, wacha tuende tutafute ya watoto. Utafute na nani? Na nani? Simi nilikuwa juu merudi mtando, nimekuja kwa tres. Hata ukinaona hivi ni kwa tres, nilikuwa na watres. Nakuuliza, naweza kuuliza kama niko nao. Siwe uliwachukua? Hiyo time kikuja kuwachukua, mbona uliacha huyu mmoja kwa nia alibaki? Aki usijamu. So wacha tuende hivi, tutafute ya watu. Mimi sina nia mbaya, mimi nimekam kutafuta watu hii tuwasaidie. Wacha nikuambie, kama uwezi nipatia watu, itoka hapa uende wewe. Sina ubaya usiki madam. Manze toka hapa uende, ndakuitania wewe. Haya, nikunitania tena. Bye. Hai. Ndakuitania wewe. Mimi sina nia mbaya, mimi nimekamkokolea. Toka uende. Excuse me. Weni nani?
Kanzo, umeingia jumu? Security. Chill, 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 man. There's no need ya kuita security, man. Chinyeneza omba madhe. Just 3 minutes of your time ni kuexplain hivi tu kadhaa, man, ambazo I think kama naona wewe utabambika nazo, man. 3 minutes ni nyingi. Mwanzo, chokoraka wewe. 3 minutes ni nyingi. I think even I'm not safe here. Mi sio mgondi, madhe. Mi sio mwizi, man. Mi sio mtu mbaya na siwezi kufanya kitu kibaya. Naomba tu. Unajua mimi ni nani na unajua hii ofisi yenye umeingia ni ofisi gani? Hey, hii ofisi hapa iko EPZ Plaza. Umeona, man? Hapa nasikia gandama prominent people uchukua gama ofisi hapa hivi. Na nilielekezwa tu hivi. Nikaja tu ba. Nikaulizia hapo nikaambia ofisi hapa iko hapa, man. Na wewe ni bibi ya Mr. Aitwa nani huyo kiongozi wa upinzani huyo maarufu huyo? The PhD, EHSD, doctor. Eh, nilisoma di kwa peak pale Mr. Nyangumi. Ndio. Mwanzo, kama umekuja kwa ajili ya siasa, mimi sio mwanasiasa. Mzee ndio mwanasiasa. Na hizo siasa zimenitia uchungu sana. Na sitaki kusikia maneno ya siasa. Na kama umekuja kwa ajili ya siasa, unaweza toka tafadhali. Bado niko na kidonda sijapona. Na sitaki kusikia maneno ya siasa. Na hiyo ofisi sio ya siasa. Hey, don't be harsh, man. Hmm? Anyway, I'm so sorry about that. Hey, yani kumbe politics zineza hati mtu namna hii, man. I'm sorry, man. I thought the rich people, man, hawakuagi heart, man. But mimi kitu nataka kuambia, man. Niko na risto ingine tofauti sana na siasa, man. Private and confidential. Kama unaweza nipia masikio ni kuambia ni sawa. Mwanzo, chokoraka wewe. Ebu ongea. Ongea haraka haraka. Okay. Kuna history, kuna kuna historia iko kwa mtandao saa hizi, man. Umeona? Mimi niko na witness ambaye aliona bodi ya mtoto wako kitu. What? Burudia tena. Ati. Yeah, but I need you to cool down. Okay. Nasemaga hivi. Yule kijana mwenye ambaye aliona mtoto wenu akidampiwa pale kwaare. Mimi niko naye kwa nyumba nimemhifadhi. Uko sure? Mimi nakwambia mtu sure, man. Nitaamini aje chokoraka wewe, nikuamini. Dunia. Usiwe umekuja hapa kucheza na feelings zangu. Bado naunguza kidonda. Uko na uhakika? Unajua nini, man? Hiyo kwanza ni madharau. Sisi, man, kama chokosh, man. So much chokosh. Yani ni life ambayo sisi tumejipata tu kwa street, man. Hatukuja taga. So wewe kwanza kuninsult mimi, man, ati mimi ni chokoraa juu nimevaa hivi. Mimi nimetoka Mboka, man. Anyway, mimi najua msee ama najua huyu kijana. I witness niko naye. But come talk, it's fine. Goja. Have a seat. Nauliza, uko sure ako ready kuja kutoa ushahidi? Eh, Madhe, wewe kwani unataka mimi nijirudie mara ngapi, man? Eh? Mimi nishakwambia. Eh? Huyu kijana mimi niko naye kwa nyumba yangu. Na ndio maana mimi nimejileta hapa, man.
kwa sababu niko na huyo eyewitness na niko ready. Basi twende tunaweza enda tukamwona. Not so fast. Hapa kuna vitu lazima tuweke clear kwa meza mama. Umeona? Kwanza I need assurance. Juni liona Muhesh alikuwa amesema na pia na reward ya mtu yote ambaye atakamforward a present the witness man. Alafu pia security yangu ya maisha man. Mimi how sure am I guaranteed me niko safe man. Kuna hizo vitu mbili nataka mimi man uniashure. Kwanza hiyo don't tapata na life yangu man. I promise. Hata hiyo pesa yenye tulikuwa tumeweka nitaongezea nyingine juu. Nitaongezea zingine juu. Sawa sawa. Kwa hivyo tunaweza. Yeah. Okay. Doesn't matter, let us just go home. Unaongea kizungu masaa tuko ndani ya shida. Huku ni dangerous. Huku ni pabaya. Huku ni jela. Mmeingia aje huku na venye hiyo geti na kuanga na watu wake sana hapo kuchunga watu wasiingie. Let us just go home. Home gani? Nasi unajua tuna hao. We have our new home. At our new home. Yes. What do you mean a new home? Mna manisha tuko na keja? Yes. Aya, tuko na base mpya? Yes. So, mna manisha Jonte na Cap na Commander au sio kusema hapo? The normal. Madhe, alafu, unajua sasa huko hatuwezi ingia na ndaye. Kwanza kuna misumari mamechuma huko inaweza kadunga tayari kunoma ingine man. So chini unafanya, we achana nayo hapa, alafu to have to walk man, sawa. Okay, alafu, yeah. Unauhakika gari yangu iko safe hapa? Iko saa hapa mimi hapa, mimi mbogi yote iko hapa man, eh. Hakuna noma nitawaambia, watuangalie dinga man. Unajua mimi sijakuja na bodyguard, nimekuja peke yangu, nimerisk maisha yangu. Nimerisk hivo kwa sababu natafuta ushahidi wa kifo cha mwanangu. Usikuwe na wasiwasi. Na kama kuna kitu chochote mmenipangia ama maybe umetumwa na hao wenye waliua mwanangu, munifanyie venye mulifanyia mwanangu. Ole wenu. Ona sasa man. Si tumekuja nje yote fiti man. Sasa nini sasa tumefika hapa unaanza kuingiza nje yeye man? Wewe tuende, hakuna kitu takuwapenia. Mimi na kuashua man. Jo pia mimi nataka hiyo do man. Unaona? Hapa ni win to win situation man. Umenikemba, umenigate man. I hope so. Acha wasiwasi. Sasa umeningam sasa. Wacha nikuambie. Kama kuna kitu mnanipangia, amjui bwanangu vizuri. Atawamaliza moja baada ya mwingine. Ole wenu. Amjui mimi ni bibi ya Nyangumi na mumujui vizuri.
Kama unaongea ukweli, tunaweza enda zetu. Acha hizo mambo, twende mangu. Lioness, man! Yambie, lion! My empress! Yes! Ndokudunda, ndokudonjo, man! Sometimes. Lili kwambia, man! Nika kwambia, wewe! Sa ingine sometimes, ukwe na imani na mimi, man! Umeona? Ala! Kama Ivana, man! Sure! Kwani wewe ni ule wife wa Mwesh? Una guest tena man. Yes, I'm off for safa quarter. Hapo sasa lion imefanya kaa wewe. Yaani kwambie nini man? Yaani beti imeivana. Bado moja tu man. Safi sana. Na sasa nimepitia base pale man kwenye apartment yetu man. Sijamkuta titi man. Kwani titi yako wapi? Uko naye huko man? Ah? Titi ni... Ha. Nini, man? Lion, titi nilikuwa nimemtuma. Kwani hajafika hiyo masaa yote nilikuwa nimemtuma? Kwani rada ni gani titi ananifanyia hizi vitu? Na nilimwambia akienda arudi haraka. Nini? Sasa ona, man. Wewe mimi nikitoka hapa, man, nilikwambia nini, man? Nilikupatia restriction, man. Titi asitoke kwenye eyesight yako, man. Sasa wewe nini vitu gani unaniambia man? Nami unanimetoka huko kuchukua. Wife ya Mheshi ndio huyu man. Hebu fikiria haraka man. Nilikuwa nimemtuma. Nilikuwa najua atasharudi kitambo. Kumbe hajarudi. Hata mimi mwenyewe nashtuka si kwa wapi. Aki walai man, wewe unasikia nikuslap. Sasa ona man. Hizi ni vitu gani man? Mimi nakwambia mimi nilikuwa nishapiga jackpot man. Njiani nikikuja man, nimeona kibao kingine pale for sale nikajua ila tunachukua man. Sasa hebu akadia umenitoa pesa man kwa mdomo. Wewe lakini unakuaga aje wewe man? Zii Lioni. Unajua najua ukienda kumtafuta hii maskani utampata. Tulia. Wewe mimi nilikwambia aje man? Nilikupatia restriction nikakwambia titi asitoke. Jumi najua gauti titi mimi. Aje man. Sasa hizi ni vitu gani shwali? Mimi nimetoka hadi ofiki kuchukua Mwesh. Wewe. Unajua ni kama mbaya mnanichezea akili. Mnajua nimetoka huko kote nikikuja kuangalia huyo witness. Mbona mnanichezea akili? Mnataka mnacheza na maisha yenu, sio? Mom, yes, ako wapi? Mom. Ako wapi? I'm sorry, mom. Ngoja kidogo. Mbona mnanichezea? Mbona mnanichezea wewe? Please. Mom, please. Hebu nipige. Inatakana muwekwe ndani. Mnajua hiyo ni mnacheza na roho yangu nyinyi. Mom. Mnajua ni mtoto wangu alitupwa pale akauliwa kinyama. I'm sorry, mom. I'm sorry, mom. Wait. I'm sorry, mom. Lakini nipatie dakika 5, man. Hii mtaa hii naipiga tero hii mtaa man. Inaonekana kama ni mchezo. Unanichezea. Zizi ngoja ni vai cyborg man. Eyesight man. Huh? Wewe na wewe. Sasa unaona wewe. Bibi Mwesh, hebu ningoje. Wewe na una. Thinking mimi. Mimi sijui nitakufanyaga nini wewe man. Eh?
Sasa ona man, hii mess gani umeniweka man? Nimeenda mpaka ofisini man kuleta mheshimiwa ifamu heshima. Zi. Najua ukienda kupiga mtauto. Au umenikosea man? Nani? Bibi mheshimiwa, hebu ningoje man. Na kuongeleshwa najifanya usikii. Sina kuongelesha wewe. Ni nini mbaya? Ulitoa hela nyingi sana ili tujue chanzo cha kifo cha mtoto wetu. Na bado sijaona mabadiliko. Sijaona chochote. Sijaona reaction. Nimezunguka na mali nilikuwa nafikiria nitapata evidence ya kifo ya mtoto wangu. Sijaona. Huyo mtu amepotea. Usinione nimenyamaza. Ukadhani siumi. Naumia sana. Na inaniuma sana kupoteza mtoto wetu. Na naomboleza. Mwanaume sio lazima alie na machozi. Tafadhali nivumilie na ukue mpole. Nikuwe mpole ama ni kwa sababu ya siasa? Siasa. Nilikuambia mume wangu achana na hizi siasa, zitatuingiza kwa shida. Ha? Ama umetoa mtoto wetu kafara ndio ushinde siasa? Juu mimi sielewi. Na uchunguzi kifanyika ipatikane si siasa, utasema nini? Sitaki kujua. Nataka ushughulikie kifo cha mwanangu. Juu uchukui action yoyote. Ni siasa masimu, siasa masimu. Wewe mwenyewe unajua position yangu kwa hii nchi ni gani. Siwezi anza kuhangaika huku na kule kama mtu hajajipanga. Mimi mwenyewe nimejipanga na niko na watu kwa ground wanafanya uchunguzi. Ni ile tu tunataka uchunguzi ifanywe kamili. Wasishike mtu innocent. Tafadhali, kama vinyi nimekuambia, kuwa mpole. Nivumilie. Hizi simu zinaingia usiku na mchana. Usidhani ni za siasa peke yake. Zingine pia za uchunguzi inaendelea. Na kwa nini hizo simu zizikuje zikashughulikia evidence ya mwanangu? Ha? Simu siasa. Ha? Unajua mimi sikuelewi kabisa. Umetoa hela nyingi lakini sijaona lolote. Hiyo position ina mwanangu nini muhimu? Na wanawake. Sahaya si vijana ata jamii.